Kenyan's sensational DJ. Fano wa Santuri DJ BENCUTE. Kijana ni kwiti. BENCUTE. Kijana baro baro. Mungu we the icon. Say my name. DJ BENCUTE. Kiniona ni teche ya man. Who are you? DJ BENCUTE. Oh, we both want to jump. Hell yeah, I'm a champion. Champion. Akupenda wea kienyeji. Acha uchokozi. Siku tatu. Mwalimu ameniambia. I should be eating you. Hello. Nisifanye ukule takataka, sawa? Ukiamini kube unatonga fisi. Yes, sir. Nivijano Nairobi. BENCUTE. Tunatamani wa mama. Mama Shiro, uko na visit. Nifungulie mama niingie. Eh, niombeni, niombeni. Mali yangu, isabiwa. Let me explain. Sisi ni mabeshte, babe. Bwana, wadu si wajinga, bwana. Ninajutia kupenda. DJ BENCUTE of Nebitimwa.